Bwana Yesu asifiwe. Na karibuni kwenye ibada hapa Mombasa Mission Church. Ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu ataisikia sauti ya Bwana akinena pamoja naye na akimhudumia kwa njia ya kipekee. Na tufungue ibada kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, waje mbele zako tukuabudu. Wewe umesema katika neno lako ya kwamba Mungu ni roho, na wanaomwabudu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Baba, tunaomba utende kazi wa Roho Mtakatifu katika ibada hii. Yes, ya kwamba kila aliye mahali hapa ataguswa na neema yako. Kila ambaye anajiunga nasi kupitia mtandao pia atahudumiwa na wewe kwa njia ya kipekee. Sifa zote zikurudie wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Tumsifu Bwana na wimbo 60 katika tenzi za rohoni. Tuimbe kifungu kimoja unaosema, waponyeni watu walio kifone. Tuimbe kwa pamoja. Waponyeni watu wamo kifoni, watoeni walio shimoni, na angukae mumuzuie, ya Bwana Yesu wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko wahubirini. Haleluya. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo wahubirini. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi lake Mungu, ya kwamba wote wahubiriwe habari njema, habari njema za Yesu. Lakini watu wanapokupoteza kusudi la Mungu, mioyo yao inakuwa mizito. Hivyo basi ujumbe wa leo unasema, usiwache moyo wako kuwa mzito. Fungu cha Biblia ni kitabu cha Marko mlango wa 6. Naweza fungua pamoja nami Marko mlango wa 6 na mstari wa 45 hadi mstari wa 42. Neno la Bwana lasema hivi: Bwana akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ngambo ya Bethsaida. Wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano, hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yupeke yake katika inchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wambisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari. Akataka kuwapita, na walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Bwana alibariki neno lake. Amina. Neno katika mstari huu wa 52 nasema ya kwamba mioyo ya wanafunzi ilikuwa mizito. Na ni kwa vipi moyo wa mtu unakuwa mzito? Ni kwa vipi moyo wa mtoto wa Mungu unakuwa mzito? Wakati mtazamo wake unakuwa tu kwa mambo ya kidunia, basi hilo litasababisha bila shaka moyo wake kuwa mzito. Tukio hili la mioyo ya wanafunzi kuwa mizito lilitokea tu masaa machache baada ya Yesu kutenda ule muujiza
wa kuwalisha watu na mikate na samaki. Na hili tukio ni haliwezi kutafsiriwa kwa vingine vyote vile, isipokuwa ni kwamba ni Mungu muumba aliyefanya kazi kwa uwezo wa uumbaji na kuzidisha hiyo mikate mitano na samaki wawili, kulisha umati unaopata karibu watu 1,020. Kumbuka wanaume peke yake walipohesabiwa walipata 5,000. Basi fikiria uongeze kina mama, uongeze na watoto, ilikuwa ni idadi kubwa, karibu 1,020. Ni nani anaweza kufanya muujiza kama huo? Ni Mungu muumba peke yake. Lakini wanafunzi walipopuuza ukweli huo, walianza kuwa na mtazamo wa mambo ya kimwili tu. Wao kumbuka ndio waliopewa hiyo mikate wagawanyie umati wa watu. Wao ndio walipewa hao samaki wagawanyie watu. Bila shaka wakati walikuwa wanagawa hii mikate, watu waliwakodolea. Waliwakodolea kwa heshima. Labda waliwasifu na wakaingiwa na utukufu wa kibinadamu. Na ni wakati ambapo Wayahudi walikuwa wanasubiri Masihi haje. Masihi atakayewatatulia, walitarajia watatulie matatizo ya kisiasa, matatizo ya kiuchumi, na hapa wanamuona Yesu ndiye huyo anafanya miujiza ya kulisha umati wa watu. Ingawa Marko mlango wa 6 aisemi, tunaposoma Yohana mlango wa 6 tunaona ya kwamba watu walitaka kumfanya Yesu kuwa mfalme wao. Ni kwa sababu walifikiria huyu Yesu mwenye uwezo mkubwa kiasi hiki akiwa mfalme hatasumbukia mikate tena. Huyu Yesu mwenye uwezo mkubwa kiasi hiki akiwa ndiyo mfalme, matatizo ya kukandamizwa na Rumi itakoma. Hata tutatulia matatizo ya kisiasa. Labda sifa hizi ziliwaathiri wanafunzi wake Yesu Kristo. Na wakaanza kufikiria, labda kuanza Yesu akiwa mfalme, tutachukua nafasi muhimu muhimu, tutapewa nafasi muhimu muhimu katika serikali yake. Na ili wasichanganyikiwe na mazingira yale, Yesu akawalazimisha wapande kwenye mashua na wavuke bahari upande wa pili. Wakati aliwalazimisha wavuke, naye akaenda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu moyo wako kuwa mzito. Na ni kwa vipi hautaruhusu moyo wako kuwa mzito? Hoja ya kwanza, maisha yaliyoamshwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 45 hadi 46, wakati Yesu aliwalazimisha wavuke, naye alienda kuomba. Yesu maisha yake yalikuwa ni ya maombi. Na kumbuka Yesu ndiye kielelezo chako na ndiye kielelezo changu. Ni maisha aina gani tuishi ili mioyo yetu isiwahi kuwa mizito tena? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anaanza siku yake na maombi. Marko mlango wa kwanza na mstari wa 35 unasema, asubuhi na mapema kulipokuwa kungali giza, aliamka akaenda sehemu faragani na akaomba. Ena, kabla kuwachagua wanafunzi wake, Yesu aliomba usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutenda muujiza, alikuwa anajitenga naenda faragani kuomba. Kabla kwenda msalabani aliomba. Kabla kufanya lolote lile kubwa, alikuwa anaomba. Na hata akiwa msalabani, akiwa ananing'inia msalabani, alikuwa katika maombi. Hii inatuonyesha maisha yake Yesu Kristo yalikuwa ni ya maombi. Alianza katika maombi, aliendelea katika maombi, na alimalizia siku katika hali ya maombi. Haya ndiyo maisha ambayo wewe na mimi tuishi. Ni kwa sababu tunapoomba, Mungu anafanya kazi. Sehemu ambapo watu wa waombi wanang'ang'ana kimwili, na ndiyo sababu wanachoka na mioyo yao inakuwa mizito. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu watu wanaomba, mapepo yanafungwa. Hayana nafasi ya kuendelea kukandamiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale tunaomba, miujiza inatendeka.
Msomi mmoja alisema maombi ni kiwanda ambacho kinatengeneza miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa maombi haijalishi yuko wapi ama anaenda wapi, ataibuka mshindi. Hata kama ni gerezani, Mungu atamtoa katika hilo gereza na anaweza kufanya atawe mtawala katika nchi hiyo. Ndivyo vilivyotendeka katika maisha ya Yusufu wa Biblia. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo, ukaishi maisha ya maombi na moyo wako usiwahi kuwa mzito tena. Hoja ya pili, rejesha imani kamilifu. Mstari wa 46 hadi 48. Wakati wanafunzi walikuwa wanapitia ugumu katika bahari, Yesu naye alikuwa anaomba. Wakati mioyo yao imekuwa mizito na wanakabiliwa na changamoto ya upepo mkali baharini, Yesu naye alikuwa anaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ikuonyeshe na ikufunze ya kwamba maombi ni njia ya kufanya moyo wako usiwe mzito. Na tena wanafunzi wangejua ya kwamba Yesu anaendelea kuwaombea, hawangekuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mstari wa 48 hapa tunaona, tunasoma kwamba Yesu aliwaona vile wanang'ang'ana kutoka pale alipokuwa anaomba, kwa sababu yeye ni Mungu Mwenyezi, anajua yote. Aliwaona vile wanang'ang'ana, na Yesu anajua yote unaopitia. Bwana Yesu asifiwe. Anakuona na anaweza kukusaidia. Amini ya kwamba yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Vile aliona wanafunzi wake, na kuwaona tu bali alikuja na akawapatia suluhisho, akawaambia msiogope, ni mimi. Na tena akaingia ndani ya hiyo mashua, na punde tu alipokanyaga ndani ya hiyo mashua ndani, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amini ya kwamba yeye yu pamoja nawe. Na ninapohitimisha ujumbe huu nasema ya kwamba wana imani ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Yesu yu ndani yako, yuko upande wako, ana mpango mzuri na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajawahi ahidi kwamba mambo itakuwa shwari, lakini aliahidi uwepo wake maishani mwetu. Isaya 43 na mstari wa 2 anasema, ujapopita kwenye maji mengi, hayo maji hayatakugharikisha. Unapopita kwenye moto, miali ya moto haitakuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote yale utakaopitia na unaopitia sasa, amini ya kwamba yeye yu pamoja nawe. Uwepo wake unakutosha. Bwana akubariki na alitimize neno lake katika maisha yako. Na moyo wako usiwahi kuwa mzito tena. Amen. Uamshwe kupitia maisha ya maombi. Uamshwe kwa imani kamilifu ya kwamba Bwana yu pamoja nawe katika hali zote zile. Hata kuacha na hata kupungukia. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno hili la uzima, lidhibitishe na tutie nguvu mpya hata wiki hii, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Mungu atubariki.